Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kama kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Amen. Amen. Rohawa wenye mkironi aliona patiwa kwa masomo. Kalisome kutoka kwa jaragwango wanyake hivi nyenyeri bali na haza Yesu. Yesu amaze kuvukira Betlehemu mu gihugu cy'Yudaya ku ngoma y'umwami Herode, haza abanyabwenge bavuye iburasirazuba ba Yerusalemu kuri kabiri barabaza bati, umwami yaho umwami wa Yuda yavutse, ari hehe? Kuko twabonye inyenyeri yiwe kuri iburasirazuba, none tukaba tujyanywe no kumushengerera. Amen. Amen. Tugende muri Luka kabiri kugura mu munani. Luka mbili na mstari wa nane tunaendelea. Aliyeloka katika kitabu cha Luka mstari wa pili. Luka kabiri kugura mu munani. Luka sura ya pili na mstari wa nane. Icho kicho tunasoma ni Luka tu mangalo kusukuru chini na kana. Katika hadi 14. Na katika nchi ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao wazamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawaangalia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Amen. Arwaho ni kiroja tusome ni ngoga. Aliyo na pakiru na nawaza kutitela kusoma. Lu kabili na kabili. Kabili, unani kuchimu na kani. Yes. Kwa moja wala kula ngo, umara yika, abiba nina abunge. Muli yonara hali abunge, hali abunge, bara mugahinga barariye umukuku w'intama zabo. Umarayika umwami Imana ahagarara iruhande yabo, ubwiza bw'umwami ukayanga ukanganira ijya n'ino, baterwa n'ubwoba bwinshi. Kuri cumi umarayika arababwira ati, ntacyo mutinya, mumve ndababarira ubutumwa bwiza bw'akanyamuneza kenshi kazoba ku bwoko bwanyu bwose. Cumi na rimwe, uyu munsi mukiza abavukiye mu gisagara cya Dawudi niwe Kristo umwami. Cumi na kabiri, iki nicyo kimenyamenya cyanyu, murasanga umwana w'uruyoya azingiriwe ko impunzu y'uruyoya aryamijwe mu bwato bw'inka. Cumi na gatatu, uwo mwanya hamwe n'uwo umarayika aboneka ingabo nyinshi zo mu ijuru zihimbaza Imana. Cumi na kane, ziti, icyubahiro nikibe ku Mana ahasumba ijuru no mu isi amahoro abe ubinezererwa. Amen. Amen. Haleluya. Nagombye kuvuga yuko umuntu agumye icyo afise. Ningesema kwamba kila mtu ashike kile alicho nacho. Umuntu akwiriye kumumya kike kile yake. Mtu hana budi kushika kile ambacho alikipotea, alikipokea huko hapo awali. Abafisi simu tufise wose apni bangana. Walio na simu na wale wako. Na message ngalo sako tutakwiriye kuza kusherekea Christmas. Amsipata message ya kwamba tusiende kusherekea Christmas. Abayibonye. Walio. Abo zarogikiwe. Kando umuntu akavuga agasemerera muri Biblia na ahari. Eka tujane ukimu. Umuona kumye nichi ya kini waru ima. Amen. Mutu ashike kile alicho kipokea. Hano tukuma tukende ukimu. Mutu ya bibi ya kuna tuisoma tuigia usa. Harizo mdata huu.
Kwa sababu Biblia mara nyingi watu wanasoma kwa haraka haraka mambo mengi watu hayatambui au hatuelewi. Wewe unashauri kulipa sehemu leo mosi, uunda iko na kula kimu hiyo. Unaweza kuwa unaomba leo na mtu mwingine anafanya kazi zake au shughuli zake mwenyewe. Kila mtu anaweza business hii wewe bora. Kila mtu anakuwa na shughuli zake mwenyewe. Amen. Mungu anamsaidia business yake kuinuka. Mwambie Yesu Kristo atukuki. Kama leo tu sisi tulio na shughuli yetu ya kukumbuka Yesu, jinsi Yesu. Hapo muri Mateo anatukira hiyo huko. Abanyabwenge. Katika kitabu hiki cha Mathayo anatuambia kwamba hao mamajusi. Mungu bali ba habiabe. Walikuwa kina habiabe. Aliyemwona abanyabwenge. Walikuwa mamajusi. Baje wasenda kuisara live. Hao wanaopenda kwenye na abanyabwenge hiki vinyenye. Hao wale wacho kibigeza juu. Hao ni wenye hekima wanakwenda usulinye haja. Abanyabwenge hiki vinyenye. Mamajusi wale wa nyota. Sabanyabwenge wako bakamatsu. Sio wale wa sabanyabwenge wako kubakira. Sio wale wa sabanyabwenge wako kusukira. Sio wale sabanyabwenge wako kulabaka bakamoneta kijanyenyeri iyo usiguriki. Ni wale wenye hekima bakichara bakika bakivuka kibi kijanyenyeri kya isiguriki. Wanakaa na kujifunza kwa nini nyota yule. Haleluya. Yesu afuruka. Wakati Yesu alikozaliwa. Harakuwa kwaabonye inyenyeri kiwe. Biblia inasema kwamba wakati wote tuliona nyenyeri yale kiwe. Yaani nyenyeri, zani nyenyeri nyishi, mkao hali hii. Hiyo nyota ilianza hii nyota ilikuwa kwa wale. Kwa Yesu, amen. Alimwona kama kukira maruke na Christmas. Nuka sege, nuka kibiki. Abo bana wanya kutitari kitutu. Ni bali ba habia, ni zali mtu. Unakuta wengine wanakata. Bana wanya kwenye bazu kwenye, bashikiki kwenye imana, bashikiki kwenye isi. Baadhi mnisi walikuwa ni wenye haleluya elimu ambao walikuwa dunia inawaelewa nao inawatambua. Aona wapi? Hao ni wa kwanza, kundi la kwanza. Bavugati tuje kwaone inyenyeri yiwe. Nasema kwamba tuliona nyota yake. Hao bantu bali batukanuka inyenyeri. Hao watu walikuwa wanajua kutofautisha nyota. Hao wanyenye wale watu kutofautisha inyenyeri. Hawa majusu walikuwa anajua. Bavuga bati. Umurero kuba ikituje nyene giki. Tunje kugiriki. Gushengerera. Hawa walikuwa nasema kwamba kinachotuleta ni kucha kuabudu na kusujudu. Hayo mwana kakugira manoka kile kusema muri Christmas kwa ni mosi mkuu wa Satani. Mta nakucha na kumya hicho wapi? Amen. Kusali kwa sababu ya Christmas eti ni kwa sababu ni siku ya Shetani. Shika ulicho. Kids, you understand me? Yeah. We together? Yeah. Okay. Sikia. Lakini unataka kukugira hicho mtu kwa kidogo sika mlipi sima sika ni misi mikuru Satani. Au wana wanyamge. Mtasita kawadanganya kwamba msisali eti siku ya kumbukumbu ya bakugira bona pofu. Bona pofu de mwa Yesu yawa yemo. Eti hakuna siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Pofu de yi waje girana nana bari mu waje. Aba abagiriwe na wanyamge. Kumbukumbu yangu ya kuzaliwa hakuna nafikia hata walimu wakucha kwa. Remember muri Biblia daha waandiki vitu special. Katika Biblia wanaandika mambo ambayo ni special. Haleluya. Amen. Eka tulabe nafikia bantu bakenye. Muri Luka havuga baki. Muri Luka badusomeye baki. Hari habantu babaragize babaye. Katika babaragize. Katika kitabu cha Luka wanatuambia kwamba wale wachunga ng'ombe au wachungaji. Bali wale za kuchungi mikuku yao. Walikuwa kazi yao ilikuwa ni kuchunga kundi za azaa. Hawa leo ni wale watu kuhasi. Hawa ni wale watu. Baba la kitu lala ngisha. Chini ambao walikuwa na mara makori. Haleluya. Amen. Mungu malaika akawazira. Malaika akawaambia. Akamwambia nenda na hao ngisha yao. Malaika akamwambia pamoja. Aliona pote hii yungana uimana yabakukije. Unasema zali nguzi. Nawaletea habari njema kwa sababu leo amezaliwa mtoto wa mwana wa Mungu. Unamshukuru sana pote yungana mtoto zadaraza ni kuna mtoto ambaye amezaliwa ni hata chema nawaletea kwa baba andi ni wale wasora kutamtaeleza nyenye kwa sababu wale hawakuweza kutoka bali na mimi nyenye bali nyenye wale watizira wanaenda kukusaga ni amen kwa maana hii katibaba tukibibutsa wakuru tukibaji watu huyu baada ya kufuta baba andi bumbuko kama baje kufuta baragitwi kugira ngo aho baciye ni inga ngombaze bo baba hitanyela bali tukende kurawa hali harungu mukuri atukuki amen. Bariyetera na mama ni watoi ni hazara ni mikoti ni mumuka
bahurira hariya aho Yesu yageze walikwenda wakakutania huko mahali ambapo Yesu alikuwa amezaliwa umumalayika arabibwira aba address everything mugende murata kusanga umwana yavukiye guhobora mwinga azigiye kuguru imunsi y'uyo malaika aliwaambia ishara akasema kwamba muendapo mtaona idara ya dalili hivi na hivi kwamba mahali ambapo amezaliwa mtamuona kwenye holi na ng'ombe Mungu akugira tumuri yavukiye kuitara byahe akwambia kwamba Yesu yavukiye muri mume whatever hospital aliulie taji yamba yuko ametuku nyina ngometuku no urata kwamala zani uge kushikushikao then umalaika haya details mukeenda hanana amuogere kwinga hametuku nukuno hametuku haleluya malaika liwapa anwana kawapa anwani kwamba mara mapo Yesu amezaliwa papo hivi na hivi mtoto mtamkuta kwenye holi na kulia ng'ombe amen hata usome mromo wa 14 soma kwenye mstari wa 14 Luka Luka babonye abajya kuzo binyenyere abana bari bakurwa ku isi tubonye baba ni bo babaragitse hasi nkabatwe bafashe hasi no heju now ufashe kuri 14 ingabo zo mwijuru haleluya ingabo zo mwijuru zuna amazishimba ati nashimba kitwa umuntu yagitikira tuvu natufuki amen mstari wa 14 anasema kwamba haleluya Unguicho wakilie atagira umunaza kuheta kono Christmas pia zadani shika sana kile ulicho nacho asija kakudanganya mtu yeyote ababanyabwenge bari bazikuharoli bisi hawa mama Jusu alikuwa kuomba za kwa Yesu ya Musa jahari naweza kuonyesha hiki kwamba Yesu alizaliwa these people they was not stupid wa hao watu bari bazikuharoli bisi hao watu walikuwa sio wenda wazima ukiba tabu mukwambira ngo niho Yesu yavuze Wanina wakusema kwamba Jumatatu. Kukiwa tafu kwa mkuu ichumi ni mwenye Yesu yavuza. Wanina wakusema mwezi wa 10. Kukiwa tafu na mkuu wakata tunyo Yesu yavuza. Amen. Kukiwa mwezi wa 3 ndio amesaliwa. Unaweza kusaka watu wakila contradiction ni wao wali tusana baka nyuke. Utakuta wale watu alipa wao usilali bana wanya kwenye potisho walikuwa. Ya wanya kwenye nao hasi bagi mwezi mkuu wa Yesu. Amen. Walikuwa ni wenye elimu hawa majusi na wao kijua sababu kidogo. Hallelujah. Abungu sija mwiki mali mali bajeta juu. Amen. Tumalika hivi zata kwa mshini imana. Fukuni ya tuzika ule mshika kuna mso kia ukita kumisuka ya Yesu. Kristo kwa ngele tukenguru kile uhoraho. Mwote tuisa wa kiyose. Kuna mso mkuru. Kuna mwote papa. Tuna kushima kukuli imana. Tuna kushima kwa wale pali kiza kukimu kuna mso mkuru. Shishika la kumana na mpapa ni hano. Shishika la kumana na mama ni hano. Shishika la kumana ni kumi na mso ni hano. Tukakwenda sendo ya wajose. Tukakwenda sino misi mikuru mami. Utukukire mu mitima mami. Utukirire neza ko muhaye kukwiba umuntu wawe kuvuka. Iyo tugende aho iwe nziza, ibe yo mu mitima, tuko kwakira mu mitima. Nuko marayika bo mwijuru, bari kwashishikara bashima kiza. Nako tura mushima kiza mu mitima. Urakomeye kukuri imana. Aba marayika bakati nushimwa sho hejuru, nako turafuka matuvuga turi imana, watubiye neza. Uno munsi turaguhaye ikaze ubugira kandi tunajya ugera amen. Amen.